Baadhi ya wakazi kutoka eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a, wamelazimika kuchota maji machafu kutoka kwa mifereji yao kwa muda wa miezi miwili iliyopita kutokana na hatua ya kutalifiana na miundombinu ya usambazaji maji na kundi la watu fulani. Kundi hilo pia linashutumiwa kwa kuharibu mabomba ya maji yanayosambaza maji katika hospitali ya Maragua Level 4 pamoja na taasisi ya kiufundi na mafunzo anuwai ya Murang'a. Taarifa kamili ni katika mseto wa taarifa zetu. Wanachama wa kundi la kijamii la Nginda wamedaiwa kuharibu na kuhitilafiana na miundombinu ya maji inayomilikiwa na kampuni za kusambaza maji katika kaunti ya Murang'a. Wakazi wa eneo hilo wamesema mizozo inayoshuhudiwa mara kwa mara imesababisha kuwepo kwa maji chafu kutoka kampuni hizo ambayo yanahatarisha maisha yao. Hatutaki mtu mwingine akuja tuharibia hiyo maji. Hii maji tunataka isimamie hapa na ikae hapa. Kwa hivyo hii maji ndio tutatumia. Hata wao watu wanakuja wanasema tutoe mita. Na hiyo mita ndio ina manage maji. We have lost about 5.7 million shillings. That includes destruction of pipes and loss of revenue. Kwingineko, wachimbaji dhahabu katika eneo la Makalda huko Nyatike, kaunti ya Migori, wanazozana na kampuni ya kigeni inayohudumu katika sekta hiyo kuhusiana na miradi ya maendeleo ya jamii. Wa China tuliomba hata school fee ya watoto hakuna, tuliomba maji mzuri ya kukunywa hakuna, tuliomba watutengeneze barabara hakuna. Li mchanga ndio inatusaidia kama sisi wa mama wa jani. If you know you are an investor, you want to invest in my area, you must do social corporate responsibility to my people. Wakati huo huo, kaunti ya Homa Bay inakabiliwa na changamoto za ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi, dhulma za kijinsia pamoja na mimba za utotoni. Mkurugenzi wa masuala ya vijana katika kaunti hiyo, Silas Raba, anataka vijana wapewe rasilimali za kutosha kuwawezesha kukabiliana kikamilifu na changamoto hizo. Homa Bay is known as a key where that HIV, new pregnancy and gender-based violence is a high level. And if you see the data in KDHS, it's really speaking a lot. So these dialogues bring all the key decision makers in different angles. Hatimaye, tamasha ya kila mwaka ya Mekatilili wa Menza imeng'oa nanga mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, ili kusherehekea historia na turathi ya kisiasa ya mkombozi na mpiganiaji huyo wa uhuru wa jamii ya Mijikenda. Tamasha hiyo ambayo kauli mbiu yake ni kukuza utamaduni, kuwalinda wakongwe kwa ajili ya uwiano na umoja katika kaunti ya Kilifi, itaendelea hadi Jumanne wiki ijayo. Mwaka huu, kauli mbiu ya mwaka huu tunasema kuhifadhi utamaduni, kulinda wazee kwa sababu ndio ambao wamebeba ule utamaduni.